Huko nchini DRC, Joseph Kabila yupo Goma kulingana na wasaidizi wake na kundi la M23. Vyanzo kadhaa kutoka kundi la kisiasa la AFC ama M23 na wasaidizi wa Joseph Kabila vimetangaza kuwasili kwa rais huyo wa zamani huko Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Mnamo Mei 23, yeye mwenyewe aliahidi angeenda kwa safari rasmi huko Goma bila kutoa maelezo yoyote. Tarehe 26 Mei mwaka 2025. Hakuna picha au video yake hadi sasa. Lakini kila mtu, wasaidizi wake wanathibitisha hilo kwamba yupo Goma. Kutoka kusini mwa Afrika ambako amekuwa akiishi kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, Joseph Kabila alipitia nchi ya Afrika Mashariki kabla ya kufika Kigali, wasaidizi wake wanaeleza. Kutoka hapo alichukua barabara kuelekea Goma kupitia Gisenyi. Kulingana na vyanzo hivyo, alifika usiku wa manane, akapokelewa na Corneille Nangaa, kiongozi wa waasi wa M23. Mratibu huyo wa waasi wa M23 ama AFC amekaribisha ujio huo kwenye mitandao ya kijamii, akisema Kabila alifanya chaguo zuri badala ya kubaki uhamishoni kwa kulazimishwa. Emmanuel Ramazani Shadari, katibu mkuu wa chama cha People's Party for Reconstruction and Democracy PPRD, chama cha Joseph Kabila, ameongeza kwa RFI kwamba yuko Goma kukutana na viongozi wa kisiasa na mashirika ya kiraia kwa lengo, anasema, la kutafuta amani. Hakuna shughuli maalum iliyotangazwa kwa wakati huu. Katika hotuba yake siku ya Ijumaa ya wiki iliyopita, Joseph Kabila alitangaza kwamba haijikubalisha kupambana, kulingana na maneno yake, na udikteta uliowekwa na mrithi wake. Muda wa kukaa kwake Goma bado haujajulikana. Mashirika ama washirika wake wa karibu wanaripoti kwamba mkutano unapangwa na Corneille Nangaa wakati wa mchana na mwingine na timu yake kuu kuandaa programu. Kwa upande wake, AFC au M23 inaonya Kabila sio wa mwisho. Kulingana na vuguvugu hilo, milango ya Goma iko wazi kuwakaribisha, pamoja na rais wa zamani, wale wote wanaotaka kutekeleza shughuli zao za kisiasa kwa moyo wa kijamhuri, ameeleza Corneille Nangaa, ambaye ni kiongozi wa M23, ambapo hivi karibuni naambiwa kwamba kutakuwa na mkutano wa hadhara utakaofanyika, ambapo Joseph Kabila pia atahudhuria katika mkutano huo wa mchana. Mtazamaji, nini maoni yako katika haya yanayoendelea nchi ya DRC?